hear this. Wait a minute. Wait a minute. The station with the best music. Best music. I love the music. Love the music. Best music. Radio Advent. Radio Advent. Yaonyesha Bwana yu karibu. Maandiko mengi yamesha tuonya. Tutazame tu. Angalia dunia ilivyo. Yaonyesha Bwana yu karibu. Maandiko mengi yamesha tuonya. Tutazame tu. Wengi wameshindwa mwisho waanguka kwa kutumaini dunia. Yote yanapita lakini watu hawajali. Wengi wameshindwa mwisho waanguka kwa kutumaini dunia. Roho ya dunia yote yanapita lakini watu hawajali. Utajiri wangu madaraka yangu yote yatapita. Maarifa ya sababu ni sasa zingi. Yote chini ya jua yanapita tena ni ubatili. Sawa sawa na kujilisha upepo. Yote yatapita. Mazuri ya ulimwengu. Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Maarifa ya sababu ni sasa zingine yote kazi bure. Yote chini ya jua yanapita tena ni ubatili. Sawa sawa na kujilisha upepo. Yote yatapita. Mazuri ya ulimwengu. Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Jihoji ndugu moyoni mwako kama utaingia mbinguni. Je, ni nini kitakachokuzuia kumwona Yesu? Jihoji ndugu moyoni mwako kama utaingia mbinguni. Je, ni nini kitakachokuzuia kumwona Yesu? Wengi wameshindwa mwisho waanguka kwa kutumaini dunia. Roho ya dunia yote yanapita lakini watu hawajali. Wengi wameshindwa mwisho waanguka kwa kutumaini dunia. Roho ya dunia yote yanapita lakini watu hawajali. Utajiri wangu madaraka yangu yote yatapita. Maarifa ya sababu ni sasa zingine kazi bure. Yote chini ya jua yanapita tena ni ubatili. Sawa sawa na kujilisha upepo. Yote yatapita. Mazuri ya ulimwengu. Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. Maarifa ya sababu ni sasa zingine yote kazi bure. Yote chini ya jua yanapita tena ni ubatili. Sawa sawa na kujilisha upepo. Yote yatapita. Mazuri ya ulimwengu. Kristo ni nguvu na hekima ya Mungu. We play the music. We play this.
tusingoje tena kusubiri. Je, ni ishara gani twangoja kuziona kabla ya nyakati zile mbaya? Tazama ni mchana, saa ya wokovu wetu ni sasa. Tusingoje tena kusubiri. Je, ni ishara gani twangoja kuziona zile mbaya? Tazama ni mchana, saa ya wokovu wetu ni sasa. Tulia, tulia, oh moyo wangu tulia. Haya ya leo ya pita, oh, mambo yote ya tulize kwa Yesu. Sikia, sikia, oh tena usiogope. Yesu ndiye wa milele. Sasa moyo wangu tulia. Tazama, tusingoje tena kusubiri. Tazama ni mchana, saa ya wokovu wetu ni sasa. Tusingoje tena kusubiri. Je, ni ishara gani twangoja kuziona zile mbaya? Tazama ni mchana, saa ya wokovu wetu ni sasa. Amini, amini leo, oh, amini, amini mpendwa, wokovu umlangoni ni leo hii. Usiwaze tembea na Mwokozi, hakika, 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 ni hakika, utazame upeoni. Tazama upeoni mpendwa, imani tosha, imani pekee inatosha. Sasa moyo wangu tulia. Tazama, tusingoje tena kusubiri. Na kusubiri tena, ishara, ishara gani twangoja kuziona zile mbaya? Tazama, tazama ni mchana.
The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Radio Advent. The coolest station online. Yeah, that's us. 'Cause we play this. Thank you.
nacho kingooni mwako umekivalia watembea nacho bibi si kama simba anatafuta kukumeza ilinde imani uodari hata ije mauti uamini kikulacho kingooni mwako umekivalia watembea nacho ni ibilisi kama simba anatafuta kukumeza ilinde imani uhodari hata ije mauti uamini ninaye rafiki ni mwokozi Yesu kama Yesu ninae rafiki wangu elewi ninae Yesu mwokozi shida au raha popote usiku mchana hakuna rafiki kama mwokozi Yesu rafiki wa kweli ni Yesu tu ni mwokozi Yesu na kamwe sitatengwa naye hakika ninaye rafiki Yesu ni mwaminifu hakuna rafiki kama Yesu ninaye rafiki Bwana elewi ninaye Yesu mwokozi shida popote usiku mchana hakuna rafiki kama mwokozi Yesu rafiki wa kweli ni Yesu tu. Sama jamani, karibuni. Utivu, kwa nini unanyenyekea hivyo? Mimi mwanadamu tu. Na shida yangu wewe, na shida mimi. Pole pole, usijali, pole usijali, ona usijali. Adija, hebu nenda kamletee unga dada yako. Eh, jamani, nipe unga, si nipe nini, nipe nini, tumechoka. Kikulacho kingooni mwako, tena jihadhari hata na rafiki. Na ndugu zako wa nyumbani, wanatafuta kukutenga. Hata hivyo yupo Yesu Kristo, rafiki asiyechoka daima. Kikulacho kingooni mwako, tena jihadhari hata na rafiki. Na ndugu zako wa nyumbani, wanatafuta kukutenga. Hata hivyo yupo Yesu Kristo, rafiki asiyechoka daima. Ninaye rafiki ni mwokozi Yesu, na kamwe sitatengwa naye. Hakuna rafiki kama Yesu. Ninaye rafiki Bwana elewi, ninaye Yesu mwokozi, shida au raha popote usiku mchana. Hakuna rafiki kama mwokozi Yesu, rafiki wa kweli ni Yesu tu. Ni mwokozi Yesu, na kamwe sitatengwa naye. Hakika ninaye rafiki Yesu, ni mwaminifu, hakuna rafiki
rafiki kama Yesu. Ninae rafiki wangu wengi wafiki. Ninae Yesu mwokozi. Shida au raha popote. Usiku mchana hakuna rafiki kama mwokozi Yesu. Rafiki wa kweli ni Yesu tu. In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Yale aliyokuwa ameambiwa na Bwana. Leo kabla jogoo hajawika, utanikana mara tatu. Ebu
station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Radio Advent. Radio Advent. Siri katika upendo, upendo husitiri wingi wa dhambi. Ni silaha ya amani kati ya watu, na katika ndoa ni ushindi mkuu. Siri katika upendo, upendo husitiri wingi wa dhambi. Ni silaha ya amani kati ya watu, na katika ndoa ni ushindi mkuu. Jenga nyoyo hufurahi maisha kamili, chakula kitamu shangwe tele nyumbani. Roho wa Mungu utawala nyumba, kila neno katika pendo linajenga. Furahi maisha kamili, chakula kitamu shangwe tele nyumbani. Roho wa Mungu utawala nyumba. Ndoa ni furaha pakiwapo na upendo. Yesu utawala, vitu vyote ni sawa. Ndoa ni furaha pakiwapo na upendo. Yesu utawala, vitu vyote ni sawa. The station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Radio Advent. Radio Advent. Bendera ya Yesu ni msalaba, beba bendera yake. Hallelujah. Wenue kwa mataifa wapate kumjua.
sauti ya mkombozi ya ita wenye dhambi. Sauti ya keni tamu ya ita kwa upole. Face all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station, Radio Advent. Timanzi imetemshwa ili kulipima kanisa lililojengwa juu ya mwamba, ukutani mimi na wewe, na Yesu ndiye kiongozi wa timu ile ya wajenzi. Akipima vyema, je, ukuta umepinda au uko sawa sawa? Ni changamoto. Timanzi imeteremshwa ili kulipima kanisa lililojengwa juu ya mwamba, ukutani mimi na wewe, na Yesu ndiye kiongozi wa timu ile ya wajenzi. Akipima vyema, je, ukuta umepinda au uko sawa sawa? Ni changamoto. Na jiwe lililopinda litawekwa pembeni, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta, na wamchao Mungu na hawatajuta. Na jiwe lililopinda litawekwa pembeni, itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta, na wamchao Mungu na hawatajuta. Kumi zimewekwa, yote ni kwa sababu yetu, na ile imani ya Yesu tuwe nayo kila wakati. Na ndugu, sasa tuchangamke, tufanye matengenezo yale ya kiroho. Bwana Yesu akipima, sote tuwe sawa sawa. Ni changamoto. Na amri kumi zimewekwa, yote
yote ni kwa sababu yetu. Na ile imani ya Yesu tuwe nayo kila wakati. Na ndugu sasa tuchangamke, tufanye matengenezo yale ya kiroho. Bwana Yesu akipima sote tuwe sawa sawa. Ni changamoto na jiwe lililopinda litawekwa pembeni. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta. Wamchao Mungu na hawatajuta. Na jiwe lililopinda litawekwa pembeni. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta. Wamchao Mungu na hawatajuta. Na jiwe lililopinda litawekwa pembeni. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta. Na wamchao Mungu na hawatajuta. Na jiwe lililopinda litawekwa pembeni. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wamchao Mungu na hawatajuta. Na wamchao Mungu na hawatajuta.